Pero Mario. Ni maningi ningi tu nasikia hapo Mario. Kwa nini amalizani utakamaliza na bila nikandongo? Ah. Mario. Aza unapenda na zurura tao. Siku mzima kutoka Ngwale saa mbili Mario. Sasa ni saa ngapi Mario sai? Nimezinda nikizurura huko. Na unanipa na pasi konda ngama ama ni nini na explore town. Wadabi huko wana ni tanjoni woka. Hii town hakuna lisinja surura Mojo. Kenza ni yangu Mojo. Umenipingangi sari mala sepenti nandi utole yangi Mojo. Uyo kwanza mene niliona hapo ipo na mjua. Umene mkona. Ndaili mba me maritana ama unamali kupenda ikangapi mbazi. 3 hours Mojo kwani. Ndu ipi, sina rothi na kuna njepe, bagri kuna nesa, ndu ipi, na kama, munisonge tu hapo kando. Mi sina zinda mtapana. Elo mpinsani, elo opposition, sorry, ulisinda chukini, chola wela mbasi kwa kambineti yako. Amorio, utani kola after meeting, sabi. We, leo nasaindika. Hello John Tempenda Makedea. Hiyo mbezi mlikuwa na mjei meisa. Kuna spesi ya mtu mmoja. Jekion, ambia poa man na kunja sai mko location. Nilusia like location WhatsApp. Halapu, sina mba ndo soaki Modio, ukiona nimesota, ndu ipi Modio. Enda, sapali kwa msaiwa na nosa shilingi, so ndu ipi. Enda kwa stapa ipopo as uende kwa iso options are new any daily, weekly, monthly. Enda tu kwa mbae po other number. Uweke namba yangu uni noza silingi hapo itakupea mbando same amount but nitapata mbando extra lapu. Ni some yo location wapate hapo ipo ni kama tuchangamke njumu. Sinilianguka mena manseacha tu tulundi to the basics man. Sapi na kama sapi. Wanjante walipea utasindume nipingia matenje. Simu zako na kutatea nilikuwa na maliza transactions nazo. Na kutatea simu zako. Siweke simu kando tu concentrate na safari kwanza. Update status. Uta-update mbandae. Tuendelea na safari kwanza. Nuna nchota. Hizo ni masaa ngapi tumetumia. 35 kilometers peke yake tunatumia 3 hours kusema ukweli. Mimi nimechoka. And mimi nimechoka. Mimi ndo nimekuwa nikisilida ama. Mwani hatufiki. Si wewe ndo ulisema tuende kwa wazazi. Wewe ndo umeinsist tunataka kuona mkono na msai. Tuende. Kuka ipi kwa wazazi? Kuka ipi? Upende usipende. Hata kama kwani hatufiki. Tunapiga 15 kilometers. Tupale unaona kamozi wadai. Ni hapo. Tuende. Ndio 15 kilometers. Mimi sisi tembea 15 kilometers. Ungesema tuitishe Uber tukio huko. Hakuna umba huku. Wewe kuna ngali umeona kwa dondi. Tutaitisha online. Si ugeitisha. Kwani Uber ni changu aje. Unaona ni kazi njui chanya na kuso. Aita work. Tutembea tu. Tutaitisha Uber. Mimi sisi tembea 15. Idiza mbazi, idiza. Utanikuta huko. Sawa. Andi nikaa unanjua kwenye unaenda. Kuna network. Babe ni ngoje tuende. Ngoje na huko. Si ni ngoje. Kwanza wewe, si uko sasa mtaji za umba. Ni ngoje basi. Nipigie. Sawa. Ndio ndio wewe. Hello, Pilomena. Ni Bena. So, ni pila tenjangu imezima, okay? Andi na Google Now si yangu so. Ndono nandi imepika saa samba. Umepika yo mbezi. Sabi njiseti kwa kona ipi. Adhapu unaseita mundumu. Mwambia ni mimi. So ni mimi, okay? Wana ni respect hapo. So, we design something unaseita. As I come, ni pile mbezi niko siyesi toka ipo adhaka ipo. Adhapu open bottle senye ulintumia asina pizzas. Unjaendit sana atindoni. Unanjua nasa kama ni confused ni dhani wea adhapu nipuate mse mungine. So, njisetia sita kueka sana. Adhapu sita kuwa natenje umepa katha wichi. Orange na maroon. Sapi njiseti pe mbezi pisi mbuna kama tu sai. Adhapu usikoli namba. Ini ya karo na kombendulu msaini. Background ya kani.
Mungu mbamba twaomba kuilinde inchi yetu yetu tuisi kwa umani amapata mimi kama jitu Dubai po kazi ya kati hizo maombi yapo Motif anaadhibu acha Motif hiyo maombi acha tumalizie pale dhika denga lunch Motif Motif ah kesho 20 past Sunday opangas tuko where Motif ah Motif Motif Simino wazo kwenye tutakuwa wanachapua, tunasapiza wasiki. Molio, tuko vengaranzi thika niya Petro City, molio. Kezo ni plangendison, molio. Bemba mbendele yako, come to seleke. Peace, rap and harmony. Motif. Mutu malize maombi, man. Motif. Mele. Get, nipe wela, nsione wisi kawela, nipende dukano, lons, wisi kawela, mosta, nisale mapela. Motif, wacha tumalizia kezo, okay, guys, mukam tumalizia mombi, lozi, man, tenga lunch.